Usinishikeshike nikwambie. Tukubaliane. Tulielewana vizuri. Hata tukubaliane. Mmoja anazidi, mmoja anafuata. Mpishe baba pite. Baba utazidi vipi? Utazidi vipi? Salamu alaykum. Shikamo. Utazidi vipi? Na nikaona. Mtamshirikisha shehe? Utazidi vipi? Na nikaona. Mimi sio nimeona. Alo kota. Ndio wewe nimekutuma sasa. Mbona wewe kuona na kuokota? Mbona unajiongeza? Wewe unanizulumu? Unataka kunizulumu? Jamani kuna watu wabishi. Wewe shuleni ulikomuelewa kweli wewe? Nini wewe vipi? Sasa aliyeona nani? Jamani. Mimi sio nimeona. Ngoja. Tuendelee na safari. Nitakujezea watu peke yao unaongwa. Mimi nitakupiga bwana. Bwana nitakupiga bwana. Mimi nakwambia kabisa. Tunashirikisha watu wazima. Tunashirikisha hata watu. Tunakuwa kuli nani? Nalinga? Nalinga? Naam, naam. Mimi naikuwa tunagombana nini? Ha? Hamna. Wewe kwenye maisha yako ushakuwa na kitu kinapatikana kilo si rais? Maisha yao hamna. Sasa mbona hiki unataka kufanyia kilo si rais? Mimi mkubwa kwako lazima nichukue 30. Wewe ndio utachukua 20. Kubaliane. Naomba nisikize mimi. Nisikize mimi. Hatugombani. Mimi si mwanao. Kwa faida eh. Changu si chako? Eh. Ile oi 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 kama kawaida ndio eh. Sielewa eh. Aliona mimi nimeona. Wakati mimi tena. Mimi nimeokota? Eh. Wewe umeona. Ndio. Si ndio eh? Wewe kwenye kugawana? Mimi nazidi. Ona pungua. Kwa nini uzidi? Mimi nimeokota. Aliyetumia nguvu nyingi nani? Kama sio mimi kufungua macho. Tunaongea kweli. Jamani. Subiri. Ujipe ni voena nimetumia akili nyingi sana. Nimetumia tekniki nyingi sana. Sawa eh? Nilinyata kiminyato. Unajua? Twende. Kuna kitu nimeshaanza kukiona. Kuna kitu nakiandaa. Nitakutia mibao. Ngoja wewe unaniambiaje? Wewe sio nakwambiaje? Wewe unaniambiaje? Mimi nakwambia akili nyingi ujue. Mimi nazidi. Kwa hiyo macho ya watu kama wale pale nimeanza kuona kwa mbali mpaka nakushirikisha mwanangu. Mimi nakachukua ile pale zaga liko chini. Wewe umekaa tu. Mzigo unaona nani? Mzigo unaona nani? Mzigo ndio mimi huku. Sawa hata kama unao. Mzigo unaona nani? Jamaa. Bwana ndugu yangu Marcel. Tusaidie kitu. Tusaidie. Wewe una faida gani? Faida gani? Ngoja tusaidie kitu bwana. Sikiliza tusaidie kitu. Mimi na huyu mimi ni ndugu yangu. Ah, kwanza maswala yenyewe ni mpango wa hela au mtakwenda. Swala la hela. Hizo ndo habari. Mimi nimeiona hela. Hayo ndo maswala kuongea. Nimeiona hela. Mimi nimeokota, mimi nimeokota bwana. Niki sasa nimeokota. Kama maswala ya hela ndo mazuri. Zipo kubwa. Sikumeelewa. Kama mnapoteza muda sasa ndio tu. Baada ya kuiona, si nimetumia nguvu nyingi na watu wengi. Ni shingapi? 50,000. Nayo mimi 50,000 nayo mimi. Ndio sasa. Usipige kelele. Unapiga kelele watu watakuwa kuna kaba ajia. Fresh basi, fresh. Sasa katika kuiona ile hela, nikaambia ndugu yangu, hapa umati wa watu. Mimi niloona na nikisema nitembee nikaokote, itakuwa picha sasa watu watanishtukia. Unaona hapo sasa? Sasa ngoja nimwambie, katika kuona nikamtuma nani? Kibaraka wangu. Mimi hapa. Umeshikilia vizuri. Mimi ndio wewe umeokota. Mimi hapa hii mfano. Ndio umeona? Nimeona. Kwa nini nataka mimi nichukue 30? Yeye alokota 20 kafanya kazi ndogo. Mimi 30 mimi. Huyu 20 mimi nimefanya kazi nyingi. Kuokota nao kipaji? Kuona sio kipaji. Sasa mbona nichanganya? Sasa sikizeni. Ni mnagombana mnakukota sehemu ndogo tu. 50,000? Ipo humu. Wachukua 20,000. Wachukua 20,000. 10,000 ni pene wewe. Shule inakuwa imekwisha. Fanya mpango basi kama vipi leteni kabisa tugawane mimi nikachukue bia zangu hapa niangalie maisha weekend. Tugawane nini baba? Leteni hizo hela mnapoteza muda. Mimi ni pene 10,000 yangu sasa. Hela gani? Si 50,000 mlipo. Vipi? Jamani. Yaani hapa tunatolea mfano kama tuliokota na mwenzangu. Mimi sijaokota. Unaona? Hiyo ndio njia hii. Ndio habari yenu yote. Ndio hicho tunakizungumza hapa. Pumbafu.